Wakati hayo ya kijiri, tunafahamishwa kwamba kampuni ya Philip Morris Tanzania Limited inatarajiwa kuongeza manunuzi ya tumbaku kutoka kwa wakulima baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda chake kinachojengwa katika eneo la Kingolwira, manispaa ya Morogoro. Mwakilishi wa kampuni ya Philip Morris Tanzania Kani Usilo akitoa taarifa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyefanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho mwishoni mwa wiki, amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutaongeza uzalishaji wa ajira za moja kwa moja zaidi ya 100, huku zile ambazo zisizo za moja kwa moja zikiwa zaidi ya 2000. Kampuni hiyo inayoongoza kwa kununua zaidi ya 40% za tumbaku yote hapa nchini. Usuli anaongeza kuwa kiwanda hicho kitachangia ukuaji wa uchumi wa Tanzania, kwani bidhaa zake zitakuwa zinauzwa ndani na nje ya Tanzania. Philip Morris Tanzania, in cooperation with its partner Mansour Industries Limited, is committed to produce high quality products for its customers, observe the laws of the land, continue with the training and employment of the locals, contribute to the development of local communities through charitable programs. Upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye alifuatana na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage na Waziri mwenye dhamana ya ajira Jenista Mwagama, ameonyesha kuridhishwa na hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa kiwanda hicho kinachotarajiwa kuanza rasmi uzalishaji mwezi ujao, na kupongeza uwekezaji uliofanyika, kwani unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kutekeleza sera ya nchi ya viwanda kwa vitendo. Serikali yetu ya awamu ya 5 inaendelea kujenga mazingira mazuri ya uwepo wa viwanda, na hizi ni jitihada za serikali zetu kutoka kule zilikoanza. Kila awamu imekuwa na mkakati wa viwanda. Historia mkoa huu ulikuwa na viwanda vingi, ni kutokana na mapito mbalimbali, viwanda vingi sana vimepoteza utendaji wake. Na vyote alivyoviacha mzee Amiri Jamali, viwanda vyote vya Mwalimu lazima vifanye kazi, kwa sababu walipewa kusudi watoke, na sharti likikubana kwa utamaduni wetu, umpe mdogo wako. Kama una mdogo wako na mtoto wa jirani ni mdogo wako, haina mjadala, na nimeambiwa haina mjadala, hivyo viwanda vifanye kazi. Kwanza viwanda 14 ambavyo katika sera ya uwekezaji viwanda hivi vilibinafsishwa, viwanda 7 vinafanya kazi vizuri, na viwanda 7 hivi kwa katika makundi mawili, kuna ambavyo havifanyi kazi kabisa, viwanda 4 na viwanda 3 vinafanya kazi kwa kusuasua, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakamilisha taarifa kusanya viwanda katika mkoa wa Morogoro na kuwasilisha Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.